Kwani we ni nani na kwa nini mimi? Ndiyo bosi. Najua upo likizo, ila kwa hizi kazi inakupasa wewe ndio uifanye usiku. Lakini bosi, Ni sawa, ila unadhani ni nani anaweza kulifanya hili kama sio wewe? Mpaka nimekupigia simu, basi jua lipo nje ya uwezo wa wenzako. lakini mkuu, hata likizo yangu sijaanza rasmi, narudishwa kazini na hii ni mara ya pili sasa. Nalijua hilo. Muda mwingine kazi zetu huwa hazina huruma na muda wa mtu. Sawa mkuu, lakini muda si mrefu nimetoka kupokea simu na ni private number ikiniamuru nitoke nje nikachukue flash. Sasa sijui ni mtego au la. Simu kutoka wapi na ilikuwa na maelezo gani? Imekuja private number na maelezo yake anasema nitoke nje nikachukue flash na niifanyie kazi usiku huu. Sasa sijui ni mtego au la. Jaribu kutumia uzoefu wako kufika hapo kwenye flash, lakini pia unatakiwa usiku huu kufika Ubungo Maji. Kuna tukio linapaswa kufanyiwa kazi na uchunguzi wa kina kuanzia usiku huu. Sawa mkuu. Halo mkuu. Naomba ujitahidi usiku huu. Fika maeneo ya Buyuni. Kuna tukio limefanyika. Naomba ufike ndani ya muda. Sawa mkuu. Eva, asante kwa ushirikiano, na nitakapohitaji msaada wakati mwingine usisite kuja kituoni. Haya, sawa, hamna shida. Haya.
Karibu kaka. Asante za kwako. Karibu. Niletee soda. Soda gani? Soda yote ile ukaniletee. Karibu. Karibu sana. Njoo mara moja. Samani, nilikuwa naomba namba yako kama utojali. Nataka tuonane baada ya hapa. Sawa, hakuna shida. 07 13 65 49 8. Hapa huwa mnafunga saa ngapi? Muda sio mrefu tunaweza tukafunga. Tafsiri yake naweza nikakuvutia subira kwa huo muda. Ni wewe tu. Basi wewe nenda kaendelee na kazi, niko hapa kwa ajili yako. Sawa, karibu sana. Haya, asante. Usiniambie ndo narudi saa hizi. Wewe acha tu. Usitaki kuniambia siku hizi kazini kwenu mnakesha mpaka muda huu. Kukesha wapi shoga yangu? Maisha ya mjini haya ndio yanatufanya tukeshe kwenye kazi zingine. Kazi ipo hiyo tena. Ndugu yangu. Sijana usiku kuna mbaba akajishubakisha kunitaka. Kanisubiri mpaka tumefunga kazi. Nikaenda naye mpaka loji. Cha ajabu sasa, hakuna chochote kile alichokifanya zaidi ya kupiga naye story na kunilipa pesa yangu. Kaniacha hoi. Jamani. Au ndo umemchecheta mbaba wa watu na ulivyo mrembo mwanamke wewe, ukamfanya baba watu akalala mpaka asubuhi. Wewe acha tu ndugu yangu. Eti naomba kuwa karibu na wewe, sijui nini. Sasa sijui anajua mimi ataniweza. Ni hatari. Hajui kwamba kakutana na chuma juu ya chuma. Kiukweli nampa pole yake baba wa watu. Haya shoga yangu. Ngoja mimi niende zangu nikaoge nikapumzike. Maana kama unavyojua usiku kazini. Shoga yangu nenda kapumzike. Maana maisha ya siku hizi kazini kuna kazi. Kweli kazi ipo. Ndio bosi. Taarifa zaidi? Mwanzo ni mzuri. Nimefanikiwa kuwa karibu na mtu anayepatikana sehemu inaposadikika lilifanyikia tukio. Hivyo
ni mwanzo mzuri wa kazi yangu. Samani, hapa ndo unapoishi Maina? Si tunakuuliza hapa ndipo anapoishi Maina? Simfahamu. Sasa kulikuwa kuna ugumu gani wa kutoa jibu kama hilo? Kwa namna alivyonipa maelezo, tukio chanzo chake inaonekana ni pale baa, japokuwa anaonyesha kuna baadhi ya vitu havijui. Huo ni mwanzo mzuri sana, mwanzo mzuri. Kimsingi unatakiwa kuwa karibu naye tu, na pengine akawa na siri nyingi zaidi, pengine kulingana tu na hali ya kiusalama na nini, ndio maana hawezi kuzitoa. Sasa ukikaa karibu naye, nafikiri anaweza akazitoa kulingana na vile anavyojisikia. Hilo liko chini ya uwezo wangu na ni swala la muda tu. Nalijua hilo, ndio maana nikahitaji likizo yako, kwa sababu najua hili jambo liko chini ya uwezo wangu. Nashukuru, lakini ni vyema wakati mwingine unipe kijana niwe naongozana naye na kupitia nyendo zangu, na hii ni faida kwa taifa hapo baadaye. Mimi naona ni vyema zaidi ukawa karibu na Mwita. Sawa. Mkuu, kuna taarifa nimezikuta kwenye ile flash. Zinaweza kutoa mwanga wa namna ya kuifanya ile kazi vyema. Basi njoo nayo sasa hivi nyumbani kwangu. Sawa mkuu.
Habari yako? Salama. Unanikumbuka? Hapana. Unikumbuke, usinikumbuke, na neno moja tu kwako. Kuna afande mmoja hivi na kuna naye mara kwa mara. Sasa jifanye unajua kutoa maelezo ya maisha ya watu, utajua ujui. Maelezo kuhusu nini? Vipi? Maina rafiki yangu, jana usiku hujarudi nyumbani nini? Mbona nilirudi, ila nilichelewa sana. Vipi kwani? Kuna wakaka wawili walikuja hapa nyumbani kukuulizia, na inavyoonekana kabisa wale ni wavuta bangi, sura zao tu. Rafiki yangu, sijawahi kufeli misheni yoyote, lakini kwa nini hii inanipa ugumu? Jambo afande. Jambo. Sijawahi kukuelekeza hapa kwangu. Umejuaje kuwa naishi hapa? Afande, ina maana umeshasahau kuwa kazi yangu ni upelelezi? Nawezaje kubaini wahalifu wanaofanya kazi kwa kujificha kisha nikashindwa kujua unapoishi? Kwa hiyo umeamua kutumia kazi za kiuchunguzi kujua ninapoishi? Sina maana hiyo. Unanipa mashaka kwa hiki ulichokifanya. Kwa nini afande? Anyway, tuachane na hayo. Kuna habari gani? Hakuna habari yoyote, ila tu nimekuja kujulia hali na pia kutaka kujua ratiba tulionayo kwa sasa ni. Sawa, nitakujulisha. Sawa. Wewe ni kuacha endelea majukumu yako. Taarifa. Ni kweli anaishi pale, japokuwa kaonyesha machale. Kwa nini? Kuna kitu nimekosea sana, na ndio maana akawa na wasiwasi na mimi. Kipi hicho? Nilipaswa kufika kwanza kwake kwa njia ya kawaida, alafu ndo ningekuja na majibu. Wewe ni polisi, sidhani kama utakosa majibu endapo kikuhisi vibaya. Ni kweli kabisa. Sio kawaida yako Kabogo kukaa kimya muda mrefu hivi bila kunipa dondozo zote zile kutoka kwako. Imekuwaje? Ni kweli mkuu. Nadhani ni kwa vile walivyovaa maski. Hebu niambie, kwa mfano usingekuwa na ile flash yenye tukio, inatosha kweli kunipa hilo jibu la kwamba pengine hao watu wamevaa maski? Kweli hili sio jibu la kunipa kwenye tukio la kiintelijensia kama hili, swala la kuvaa maski sio kweli bwana.
hapo unanifurahisha sasa, na hilo ndilo neno nililokuwa nataka litoke kwako. Hilo ndo neno ambalo nataka nilisikie. Lakini mkuu, nina wasiwasi na mashaka makubwa sana ya askari uliyenipa nifanye naye kazi. Mashaka yapi? Sidhani kama amevaa bendera ya taifa kulitumikia jeshi la polisi kiuadilifu. Kwa nini unasema hivyo? Kuna baadhi ya matendo yake yananipa mashaka sana, kuona ni askari anayetumika na wahalifu. Okay, sawa. Sasa naomba nikupe hiyo iwe kazi yako ya pili, kumchunguza huyo askari kiuadilifu, na ikiwezekana achukuliwe hatua za kisheria za kipolisi. Sawa? Nzuri sana. Na umebahatika kuona ile video iliyopo kwenye flash? Na je, sura za vijana wa kazi zimeonekana? Hapana mkuu, sikubahatika kuziona, ila nilipata tu taarifa kuwa na flash inayoonyesha video wakati tukio linafanyika. Basi naomba ufuatilie na uhakikishe unaipata hiyo video, na kama kuna sura zimeonekana, basi tutajua tufanya nini. Ni sawa mkuu, ila kwa sura kuonekana sio rahisi, maana vijana wote walivaa mask. Vizuri, lakini lazima tupate hiyo video ili tuweze jua wamechukua upande gani. Itatusaidia sisi kufanya upelelezi na kumjua ile rekodi. Sawa mkuu. Chozi dimbwi dimbwi nachanganyikiwa na vilio sishikiki. Iko magharibi za mapojua. Habari yako? Salama. Habari za hapa? Kama unavyoziona. Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, kama utojali. Nikusubiri umalize usafi tutoke sehemu. Haitawezekana. Kwa nini? Hapa hakuna cha kwa nini. Kwani hauoni nina kazi Kabogo? Ndio maana sijakwambia uache kazi yako. Nimesema nitakusubiri. Baba, nina kazi nyingi za kufanya. Sio ya kuosha vyombo tu. Nikitoka hapa nina kazi ya usafi humo ndani, kwa hivyo sina muda kwa leo. Maina, hivi ni kweli kazi au una tatizo na mimi? Maana sijakuzoea hivyo na kuona uko sawa. Shida nini? Sikiliza nikwambie Kabogo. Huwa sina urafiki na polisi. Na kuanzia leo, urafiki wangu mimi na wewe uishie hapa. Polisi kivipi? Unajifanya uelewi au? Lakini mimi sio polisi na nina kazi yangu nyingine tofauti na wewe unavyodhani. Kazi zipi hizo? Okay, vizuri. Kwa kuwa umekuwa na mashaka na kazi yangu na kusubiri umalize kuosha vyombo, twende ofisini ukaone kwa vitendo. Maana hata nikitumia mdomo bado utaniona na kudanganya. Haujambo na unaendeleaje? Si jambo mkuu. Mkuu, si vyema kumhisi askari mwenye kubeba dhamana ya bendera ya taifa letu kuwa anakiuka maadili ya kazi, ila inapobidi basi sio mbaya kufanya uchunguzi. Ukiwa una maana gani? Nina mashaka sana na Afande Kabogo juu ya lile tukio la mauaji. Ni kama kashapewa rushwa na wahusika.
unaweza ukawa na dondozo zote juu ya hili swala? Hapana mkuu, ila kuna dalili ambazo zinanielekeza niweze kuamini hilo. Ni zipi hizo? Toka umemkabidhi kazi mikononi mwake kwa ajili ya kulifuatilia hili jambo, hajawahi kunishirikisha kwa hatua yoyote, na kila anapotoka ofisini kwenda kazini na hata kuniaga huwa hafanyi hivyo. Huoni kama kuna kitu nyuma? Kwa hiyo nataka uniambie toka nimewapa hiyo kazi hamjawahi kukaa pamoja wala kutoka pamoja? Okay. Nini unaona tufanye ili kubaini hilo? Kwanza nipate video ile tukio, nami nifanye uchunguzi wangu kuanzia tukio mpaka yeye. Nimepata majibu sasa. Yapi ya? Ninaomba kesho uje hapa jioni na flash, alafu uchukue hiyo video na kisha uanze kufuatilia kimya kimya. Sawa? Sawa mkuu. Maina, hapa ndio muda mwingi na kuwepo hapa. Kwa kifupi, mimi ni mwandishi wa script. Script ni maneno yanayotumika wakati watu wanashuti matangazo, filamu na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaashiria kutoa hamasa au kutoa ujumbe fulani. Ukiwa na maana gani? Mimi naandika miswada ya script. Maneno wanayozungumza mtu na mtu akiwa wanatengeneza tangazo au filamu. Mfano wa hicho ninachokiandika ni hiki hapa. Kwa hiyo huwa wanakulipa kutokana na hicho unachokifanya? Safi kabisa. Kwanza wanalipa pesa kubwa sana. Ukipata kufanya tangazo kama la serikali, unaweza kuta unalipwa milioni 10, 15 na kadhalika. Kwa hiyo ninawekeza eneo ambalo kazi yake napata fedha nyingi sana. Basi hongera sana. Asante. Unajua nini Kabogo? Mimi nilikuwa nishaanza kuingia mashaka na wewe juu ya wale watu wanaokufuatilia. Maana wao wanadai kuwa wewe ni polisi. Akina nani hao? Siwezi kuwajua, lakini kwa mtazamo wangu ni kama wavuta bangi hivi. Sasa sijajua una shida nao gani? Au ni wale vijana waliosema niwaandikie script ya filamu na tokea wamenipa hiyo taarifa wamekuwa wananisumbua sana. Sijui. Ila wanaonekana si watu wazuri kabisa. Achana nao, hata wasitaki kutuchanganya. Nafikiri niishie hapa. Alafu na hiyo utafanya nauli. Sawa, asante. Basi leo jioni uje nyumbani sasa. Maana si ulisema una maongezi na mimi? Sawa. Haina shida. Kwa heri. Sawa. Poa.
Hiyo ndio ile flash ni video iliyotumika siku ya tukio. Umeitazama na kuona kilichomo? Ndiyo mkuu. Nadhani uchukue muda wa kwenda kuiangalia. Inaweza kukupa picha kamili. Ni sawa. Ile unahisi kuna chochote kibaya wanaweza kupata details? Kabogo ni mtu hatari na ana intelijensia kubwa sana katika mambo ya upelelezi. Umakini bado unahitajika sana. Sawa. Basi kaa naye karibu ili iwe rahisi kujua nini kinaendelea. Sawa mkuu. Shida kubwa ilikuwa kwa yule binti. Nadhani kuna baadhi ya watu wameanza kunishuku mimi kama afisa wa jeshi la polisi, na hao inawezekana ndio wahusika. Unadhani ni rahisi kiasi hicho? Wao wanawezaje kujua kuwa wewe waga unaonana na yule binti? Sijajua bado, ila nahisi kuna afisa kutoka kitengo chetu ameanza kuacha maadili ya kazi. Unataka kumaanisha nini? Nahisi kuna afisa kutoka kitengo chetu atakuwa nakula na wahalifu, hivyo basi itakuwa ni rahisi taarifa zetu kutoka. Unaweza kuwa na mashaka na mtu yoyote katika watu unaofanya nao kazi? Iko hivyo mkuu. Ni nani huyo? Acha nifanye uchunguzi wangu ili nitakapokuja nije na taarifa za uhakika. Nini mpango wako wa pili baada ya wewe kukamilisha kumweka sawa yule binti? Leo nina kazi maalum ya kukamilisha upelelezi wangu. Unahisi itawezekana? Tulipe muda tuone. Vipi? Usalama kutosha? Kutosha wapi? Kuna taarifa sio nzuri kwa upande wetu. Japo sijazihakiki. Zipi tena? Ganda limeungua nini? Kwa taarifa za karibu tunaonekana tukilifanya ile tukio pale baa ya ule du. Kuna mtu alirekodi na video kwa polisi. Pia ipo kwa mkuu. Ni muda sasa tokea limetokea lile tukio. Unahisi swala la muda ndio linaweza kukufanya wewe ukaona ni kawaida? Sina maana hiyo. Vipi? Umebatika kuiona hiyo video? Hapana. Nimeona nikupe taarifa ili tahadhari iwepo. Habari yako? Kuna kazi nahitaji kukupa. Na kama ukiikamilisha basi nitakupa pesa ambayo unataka. Kazi gani hiyo? Na ni kwa nini mimi? Nimeamua ufanye wewe kwa kuwa
naamini ndiye mtu ambaye unaweza kufanya kwa urahisi zaidi. Ni kazi gani hiyo? Kama utakuwa tayari, basi tunaweza kupata muda kwa ajili ya kukupa maelekezo. Maana hii sehemu sio salama. Tutaonana lini? Na itakuwa wapi? Nipe simu yako ili nikupe namba yangu, nikuelekeze wapi uje, au mimi nikufuate ulipo. Kuwa na amani. Bonzo. Ndio. Kuna kazi inanipa ugumu kweli kweli. Na kama unavyojua, nikishakuja kwako nahitaji msaada zaidi. Mimi nilijua tu simu yako, baada ya kuiona nilijua hapa kuna jambo limemkaba koni. Kabogo namfahamu. Kweli kabisa, ninahitaji msaada wa haraka sana. Kwa uharaka kwangu nadhani sina shaka, ila inategemeana na kazi ambayo anakuja kuifanya, lakini na pesa pia uliyoitoa. Mimi na wewe hatujai kushindwana, na ndio maana nimekuja nikiamini hii kazi iko ndani ya uwezo wako na itakamilika kwa muda. Sawa. Na hiyo kazi ni kazi ipi? Kumbe hiki kitu. Basi nitakuja mara moja. Unajua hizi kazi zetu? Naam. Bila hivi vitendea kazi mambo hayaendi kabisa. Hii kazi kwangu naona ni rahisi sana na wala isikupe pressure. Kivipi? Kwani unawafahamu? Yeah, nawafahamu hao. Lakini kwa kuwa umekuja kipolisi, wacha nifanye hii kazi ili kurahisishia mambo yako. Wala hamna tabu. Inaweza kutumia muda gani kukamilika? Hii njoo saa 10 jioni. Nitakuwa nimeshamaliza jambo lako. Okay, sawa. Na hii kazi kwa kuwa nimeshaikopi, hii flash unaweza kaondoka nayo tu. Sawa. Basi sawa. Basi karibu tena bwana Kabogo. Haya, asante.
Una uhakika huyo mtu anaweza kufanya hiyo kazi? Jamaa namjua na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya analysis, na kwa maelekezo yake amesema mpaka saa 10 atakuwa ashamaliza kazi. Basi kabla ya saa 10 tuwe kuna kitu tumekifanya ili kuepusha hizi adha zinazoweza kujitokeza. Basi sawa, acha nami niende nikakae naye nimhoji maswali ya kizushi ili niweze jua kama anaweza kunipa dondoo zozote. Sawa, fanya hivyo, kisha kama kutakuwa na chochote basi utaweza kunijuza. Sawa. Bonzo. Umepatwa na nini? Bonzo. Sitegemei kupokea taarifa yoyote tofauti na maagizo. Ndio mkuu. Kazi ilikuwa nyepesi sana. Ndio maana nienda kama ilivyotakiwa. Una uhakika na unachokiongea? Ndio. Kazi nilifanya vyema. Huwa sipendi kuongopewa. Agiza mkuu. Na vipi, kuna dondoo zozote ambazo zinaweza kuleta shida? Hapana. Kila kitu kipo katika sehemu ya usalama. Vizuri. Ila bado kuna kazi moja kubwa mbeleni na ninatakiwa kuikamilisha. Inatakiwa mpaka ikifika Jumamosi ya wiki hii basi afande Kabogo asionekane kabisa kwenye huu uso dunia. Na nadhani anapoishi unafahamu. Ndio. Basi kazi tekelezwe. Unahisi kifo chake kinaweza kikawa kimesababishwa na kazi yako? Exactly mkuu. Kwa nini unahisi hivi? Kuna namna hawa watu wanajaribu kuweka ugumu kwenye upelelezi wangu. Ikiwa unafanya kazi na watu tofauti tofauti, nini kinakufanya uhisi kazi yako ndio imesababisha? Ila mazingira yanaonyesha niwe na mashaka kama nilivyokuambia hapo awali. Mashaka yapi? Nahisi kuna afisa ninayefanya naye kazi kitengo kimoja. Kwa mazingira hayo anajua kila kitu. Okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kuna afisa anafuatilia nyayo zako? Ipo hivyo mkuu. Nini maoni yako juu ya hili? Nilikuwa nakuomba mkuu, hii kazi nifanye peke yangu
bila kushirikiana na afisa mwingine isipokuwa wewe tu. Basi sawa, lakini hakikisha kazi hii inafanyika haraka iwezekanavyo. Sawa mkuu, sitakucheleweshea, na hapo nitawajibika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mtu naye mletea taarifa ni wewe peke yako. Maina rafiki yangu, kuna taarifa nimezisikia, sio nzuri sana. Taarifa gani tena hizo? Na zinamhusu nani? Nasikia wiki 3 zilizopita kumetokea mauaji pale kazini kwenu. Je, hii taarifa ina ukweli kiasi gani? Wewe Mwasi wewe. Wewe nani amekwambia hizo taarifa? Mbona kama umeshtuka na kuwa na wasiwasi? Inaonyesha hizi taarifa ni kweli, si ndio? Mwasi, hizi taarifa hapa sio sehemu sahihi kabisa kuziongelea. Na sikutegemea kabisa kama zingeweza kufika hadi kwako. Maana ni jambo la siri sana. Basi jua sio siri tena. Mpaka hadi limefika kwangu. Jua ni wangapi watakuwa wamepata hizi taarifa. Sasa sikiliza. Basi hili jambo liache kama lilivyo. Na naomba kabisa usirudie tena kulizungumzia popote pale. Sawa rafiki yangu. Lakini naomba nikushauri kitu. Na kuomba kuwa makini sana na yule kaka, ni kuja mara kwa mara pale kazini kwako. Mimi nahisi atakuwa ni askari na amekuja kwako kwa mpango maalum. Huenda yupo kwa ajili ya kupeleleza. Hivyo, take care my friend. Naam, halo. Habari yako mkuu? Salama, nani mwenzangu? Sidhani kama kunijua inaweza kukusaidia sana. Isipokuwa kunisikiliza inatosha sana. Haya, sawa, unaweza kuendelea na kusikiliza. Nimewahi kupigia simu mara ya kwanza. Nilikuwa maelekezo uchukue flash nje ya nyumba yako. Ulishaichukua. Ukapata matokeo. Oh, nashukuru kwa taarifa. Kuna matatizo kidogo. Vipi? Tunaweza kuonana mimi na wewe? Sio salama kwangu. Nachokufanya kukusaidia tu. Samahani. Simu ya mteja Shit. haipatikani. Kwani huyo ni nani? Na kwa nini hataki kunipa ushirikiano? Kama kweli ni raia mwema. Naam. Una taarifa gani mpaka sasa kulingana na kazi niliyokupa? Mkuu, huwezi amini, ila ndo ukweli wenyewe. Kabogo anajihusisha na wahalifu. Tena wahalifu sio wadogo. Mimi nadhani ulifanya makosa makubwa sana kumpa hii kesi. Mwita, kabla ya kujadili hilo, nataka nipate mrejesho juu ya kazi niliyokupatia. Mkuu, ina maana hili sio la muhimu? Okay, fine. Ipo hivi. Kuna watu nawatilia mashaka. Huenda wakawa nahusika kwa 100%. Na ndio hao ninakuambia Kabogo anajihusisha nao. Ni vielelezo gani ambavyo umezingatia juu ya hilo? Yaani kwamba una ushahidi gani ambao ni wa kuridhisha kunithibitishia mimi kwamba Kabogo anahusika juu ya hilo? Ninao. Na kukuhakikishia hilo, leo jioni Kabogo anaenda kukutana na hao jamaa. Ni nje ya mji. Na huko ndiko huwa anakutana kwa ajili ya kuongelea mambo yao. Okay, sawa. Sasa nini kifanyike juu ya hilo? Ili basi hata hatua za kinidhamu ikiwezekana, kama tutakuwa tumekamilisha, hatua za kinidhamu zichukuliwe juu yake.
Mbona rahisi tu hilo. Wewe jiandae. Huo muda wao huwa wanakutana, twende. Kisha tunajificha. Mimi na Imani tunaweza kumwona yeye pamoja na hao watu wake. Karibu. Asante. Vipi, kwema? Kwema. Sijui nikuhudumie nini? Maji. Sawa. Maina, hebu njoo mara moja. Vipi, mbona unanihudumia kama hatujuani vile afu naondoka kiwepesi wepesi? Kwani kuna kitu kingine unahitaji nikusaidie? Ndio, nilikuwa nakuomba nizungumze na wewe kama dakika 5 hivi. Kabogo, nipo kazini kama wewe ulivyo kazini. Oh. Jambo afande. Upasi kushtuka. Japo hajua kilichokushtua ni kuita afande, sio? Samani, tunaweza kutambuana? Bado mapema sana. Sidhani kama ni muda mwafaka wa kufanya hicho unachokitaka. Sawa, wacha nijibu kama unavyotaka. Jambo afande. Good. Unafanya kazi nzuri sana na yenye kujituma. Na unafanya hivyo kutetea kiapo chako. Ila naona umesahau kuniwekeza kwenye usalama wako. Kuwa makini. Halo. Halo. Mkuu. Nilimtraki kwa ajili ya kupata mawasiliano yake. Naweza nikakuunganisha ukupe usikie nini unataka kuongea? Sawa, sawa. Sina muda mrefu tokea nimefika. Nina kama dakika 2 hivi. Mkuu, jambo limeenda kama tulivyolipanga. Na vipi kuhusu mkuu wake wa kazi? Anasemaje juu ya hicho alichokiona na kukisikia? Kuhusu hilo hajasema lolote. Ila na imani kwa alichokiona na kukisikia akiunganisha na maneno niliyomwambia. Mbona jambo limeisha. Ila bado hatupasi kuamini kwa hicho tulichokifanya. Bado unatakiwa kuwa karibu naye
ili ujue nini ataamua baada ya hilo. Hilo halina shida mkuu, ni jukumu langu. Naamini nitaliweza pia. Basi sawa. Nafikiri jioni utapitia pale ofisini ili uchukue posho yako. Asante sana mkuu. Ishi sana. Mbona hili jambo linanichanganya sana? Kila mmoja anamshuku mwenzake. Na ni kwa nini hili jambo limetokea kipindi hiki? Kwenye hili Kabogo nimemwamini sana kwa muda mrefu na nimefanya naye kazi kwa kipindi kirefu sana. Sasa anawezaje kubadilika kiasi hiki? Na mbona Mwita anatumia nguvu nyingi sana ya kunishawishi? Yaani aniaminishe kwamba Kabogo sio mtu sahihi. Kwa nini? Jambo afande. Jambo. Vipi bosi? Kuna shida? No, hapana. Unajua niko hapa na tafakari juu ya ufanisi wako wa kazi. Japokuwa upo likizo, lakini stili bado unaendelea kupambana na mazingira ya ufanisi wa kazi kiasi cha kwamba ni unatupiga kampani ya kutosha sana. Ni kweli bosi, hizi kazi zetu ni wito, na ukijitambua hauwezi kuona ugumu wa kubeba bendera na kuvaa sare ya kazi zetu. Okay, vizuri sana kwa kulijua hilo. Vipi? Unaweza kuwa na dondozo zote pengine kuhusiana na kazi? Nilipokea simu kutoka kwa watu wasiojulikana wakinitaka niende sehemu na wakijitambulisha kuwa ni raia wema. Baada ya hapo, nini kilifuata? Cha ajabu, baada ya kufika, ilinichukua kama dakika 5 hivi. Namba ile ikanipigia na kunitaka niondoke eneo hilo haraka sana, kuna watu wananifuatilia. Kipindi yeye anakupigia, huyo mtu mpaka yeye aseme ni raia mwema, alisema kuna nini huko? Walisema kuna mauaji yamefanyika na hiyo sehemu kuna mazishi ya siri yatafanyika. Hiyo namba unayo na umeisave? Unaweza ukanipatia? Ninayo bosi. Basi naiomba hiyo namba. Habari yako? Natamani sana unifahamu, ila kwa leo sitamani iwe hivyo. Kuna jambo nataka unifanyie. Jambo lipi hilo? Kuna mauaji alitokea kazini kwako, na wewe ulikuwepo na ukashuhudia. Na sio kushuhudia tu, uliwashuhudia hata wauaji waliofanya tukio hilo. Lakini pia nataka umpe taarifa yule afande. Wewe kwa nini nani kwanza? Na ni afisa gani wa polisi ambaye unahitaji mimi nimpelekee hizo taarifa? Swala la kunifahamu mimi sidhani kama ni mada ya msingi sana kwa sasa. Ila afande ambaye natakiwa umpe hiyo taarifa ni Kabogo. Kabogo ni askari polisi? Nini unataka kumaanisha kuhusu hilo? Polisi siku zote sio mtu wa kumwamini kabisa. Akiona muda kibaro chake kinakaribia kuota nyasi, basi huwa hakawei kukengeuka.
Hapo sasa nimekuelewa. Sasa unahisi kwenye hilo kuna njia yoyote ya kulikwepa hilo mapema hata kabla hajafikia hiyo hatua? Ya, ipo mkuu. Tena ni rahisi sana. Ni njia ipi hiyo? Na vipi kuhusu usalama wake upoje? Ni kumtumia kwenye hii misheni. Na baada ya hapo kumpoteza. Sawa, nimekuelewa. Na nitalifanyia kazi. Kisha nitakupa majibu nini cha kufanya. Mbona unaonekana kama hauko sawa? Kuna tatizo? Wewe acha tu shoga yangu. Yaani leo hii ndo nimeamini yale maneno ya wahenga yanayosema kuwa lisemwalo lipo, na kama halipo basi laja. Kwa nini unasema hivyo? Kuna shida gani? Mwasi rafiki yangu, Kabogo kumbe kweli ni polisi. Na ni kama vile ulivyoniambia kuwa alikuja kwangu kutengeneza urafiki ili tu aweze kupata taarifa juu ya yale mauaji yaliyotokea pale kazini kwetu. Mbona hilo mimi nalijua? Na mara kwa mara nilikuwa nakwambia juu ya huyo mtu. Yupo na wewe kimkakati maalum. Na yule alikuwa ni polisi. Lakini mbona alinipeleka mpaka nyumbani kwake? Na akanipeleka mpaka kazini kwake na akanionyesha kazi ambazo anazifanya. Kumbe hawajui polisi na tabia zao. Polisi mpelelezi anaweza akafungua genge mtaani mwako na akajifanya kama taira. Kumbe mwenzie yuko kikazi zaidi. Basi kumbe makubwa sasa. Ya, ipo hivyo. Wezi taarifa amekwambia nani kwamba yule ni polisi? Shoga yangu. Yaani bora tuyaache kama yalivyo. Maana yasije yakawa makubwa kwangu Mainami. Vipi ile video niliyokupa? Umeshaifanyia kazi? Kuna kitu nimeanza kukihisi. Hasa juu ya mienendo ya Afande Kabogo. Mwita, mimi sijakuuliza kuhusu Kabogo. Nimekuuliza kuhusiana na video niliyokupa. Umeifanyia kazi? Kuhusu video kwa kweli bado. Japo nipo kwenye mchakato nalo. Ila kuhusu Kabogo kuwa naye makini sana. Alafu hivi ni kwa nini uko sana upande wa Kabogo kuliko kazi niliyokupatia? Mkuu, umesahau umenipa kazi mbili. Yaani ya video na ya kumhusu kumshuku Kabogo. Okay, sawa. Sasa hebu nipe kwanza majibu ya hiyo kazi niliyokupatia. Alafu mambo ya Afande Kabogo yatafuata. Kuhusu ile video, kuna mtu nimempa kazi ya kuifanya. Na ni mtu wa mtaalamu wa uchambuzi na masking video. Nadhani mpaka kesho kwa maelezo yake itakuwa tayari. Okay. Hiyo ni taarifa nzuri. Sasa hebu nipe taarifa kuhusiana na Kabogo. Kabogo anashirikiana na kundi moja hivi katika kufanya uhalifu wa unyang'anyi. Na wanatumia hadi silaha pindi mhusika anapogoma kutoa mali. Wanaweza hata kuua.
Unaweza ukawa unawajua vizuri hao anaoshirikiana nao? Ndiyo mkuu, tena hata maskani yao napajua. Ni swala la kuweka mtego tu. Okay. Asante kwa taarifa. Unaweza ukaendelea na majukumu yako. Sawa mkuu. Unaweza kunitumia hii video WhatsApp? Sawa boss. Na hapo walipokuwa wanafanya mazungumzo yao, ulifanya utafiti wako, labda pengine umegundua ni kwa nani? Bado sijajua, lakini ninahisi kwa muonekano, kwa namna wanavyozungumza, inawezekana ni kwa huyu anayemuita mkuu. Basi sawa. Vipi, kuna mpango wowote unaotengeneza labda, au pengine ni kupatie msaada wowote utakao uhitaji? Kwanza ni dhahiri ya kuwa hawa ndio wanaohusika na yale mauaji. Sasa sijajua bado tunaanza na lipi kati ya hawa au Mwita. Inspector Kabogo. Hili swala la Mwita, huyu ni kuku wetu, yuko bandani. Sawa bwana. Sisi cha kudili nacho, tudili kwanza na hawa wahalifu. Basi naomba unipe muda juu ya hilo, maana tukitaka kudili nao kipolisi tunaweza kupata shida kuwakamata. Unamaanisha nini ukisema tusidili nao kipolisi? Kuna ulazima wa kumtumia Mwita bila yeye kujua, na huo mtego na yeye unaweza kumuhusu pia. Basi sawa, fanya hivyo. Mimi nakushauri umweleze tu ukweli. Kaa naye chini umwambie kila kitu. La si hivyo utakuja kuhusishwa kwenye hii kesi. Kuhusishwa? Kuhusishwa kivipi tena? Maina, mpaka serikali kuamua kumtuma polisi mpelelezi kuwa karibu na wewe, basi kuna kitu utakuwa unafahamu kuhusu yale mauaji. Hivyo wanaamua kumtuma huyo mtu kwa lengo la kujua na kupeleka taarifa serikalini. Mwasi, huoni kupitia hilo ni kama vile nitaharibu kazi yangu, na pia ninaweza nikamsababishia matatizo bosi.
Maina, chaguzi ni lako. Kukubali kuingia matatizoni kwa kulinda amani ya watu wengine au kubali kuwa huru bila kujali watu wengine. Hayo maamuzi yako kwako. Angalia nafsi yako na usiangalie watu wengine. Maisha ni ya kwako. Naanzaje kumwambia? Yeye natumia njia gani kwanza kumwambia Mwasi? Hata kama ungekuwa ni wewe. Kwa sababu hata hivyo wafanya mauaji wenyewe walikuja pale walikuwa wamevaa maski. Swala sio kutaja warefu, bali ni kutoa maelezo ni jinsi gani mauaji yalitokea na si vinginevyo. Inakupasa uwe makini. Utaingia matatizoni. Kwa namna hili jambo lilipofikia, unapaswa kuwa karibu na Kabogo ili jambo hili liweze kukamilika kwa wakati. Sawa. Na nyinyi mmepanga mwanze lini? Tunasubiria maelekezo kutoka kwake, kwa maana anadai kuna mpango ameuandaa, na ikiwezekana hili jambo hata Mwita litamuhusu. Basi mimi nitawasiliana na Kabogo ili kwenye huo mtego kama nitahitajika na mimi nipate kujua. Yes, hilo ni wazo zuri. Tunapaswa kufanya hivyo. Sawa. Tajitahidi kufanya hivyo. Nikutakie kazi njema. Alikwambia ni kwa nini wamekuwa wanakuja kuzungumzia pale baa? Ndiyo. Yeye alidai kuwa wanamhitaji arudi kazini. Kwa sababu ndo mtu pekee ambao walikuwa wanamtumia kumtuma mizigo yao. Tena walikuwa wakimtuma sehemu mbalimbali, kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Kwa nini aliacha na kuja kutafuta kazi pale baa? Yeye alidai tu anahofia usalama wake. Kwa sababu ya kazi alizokuwa akizifanya ni za hatari sana. Kama ukiwaona, unaweza kuwatambua wale waliohusika na lile tukio pale baa? Kiukweli nawafahamu vizuri tu. Lakini siku ile walipokuja siku ya tukio, walikuja wakiwa wamevaa maski usoni. Vipi? Mbona umeshtuka sana? Ndo huyu. Yaani ndo huyu. Tena na rafiki yake mmoja hivi. Kuna kazi natakiwa tufanye kwa akili sana. Na ninaposema akili, basi ni akili kweli kweli. Kweli. Ila hawa jamaa ni hatari sana. Mara nyingi kazi zao wanafanya kikatili. Wanaweza kukuletea mzigo wakidai mfanye biashara. Lakini usipotumia akili, unaweza kuondoka na pesa na mzigo wao. Wanatupea watu. Wewe sana unaweza kupia pesa hizo. Mara nyingi watu wa South Africa ni Waswahili sana. Na walipompa hizo taarifa yeye amesemaje? Hakuwa hata na kusema. Zaidi tu ya kutaka kupata taarifa zake. Na je, hajakwambia kama unahitajika kituo cha polisi kwa kutoa msaada zaidi? Msaada? Msaada upi tena Mwasi? Yaani mimi nitoke hapa niende nikatoe ushahidi polisi. Wewe kuweza? Mbona inawezekana sana tu? Kivipi yani? Unaposikia jeshi la polisi linahitaji msaada kutoka kwa raia, basi ni msaada wa taarifa zaidi. Ili unapoenda mahakamani, watoe taarifa zenye uhakika na msaada wenye haki kwa mtuhumiwa. Yaani kwa taarifa zote hizo nilizompa, bado inahitajika nimpe taarifa zingine? Zile umempa yeye. Na vipi kuhusu mahakama? Unadhani utatumia tu taarifa za askari? Lazima wakuhitaji na wewe kwa ajili ya upelelezi zaidi.
au kwa ajili ya taarifa zaidi. Vipi, kuna taarifa gani? Kuna uwezekano mkubwa sana taarifa zote zimeshafika ofisini kwa mkuu. Bado taarifa zako zijakaa kimantiki. Eleza kwa kina. Nimemkuta mkuu anaongea na Kakoso, na inavyoonekana kuna operation anatakiwa kuambatana na Kabogo, na inawahusu nyinyi. Ina maana na Kakoso yupo? Yes, hello. Okay, fine. Hey. Kuna shida? Kwa hiyo plani yao iko vipi mpaka sasa? Nadhani nikishaona na afande Kabogo nitajua zaidi. Nitakupa taarifa, ila umakini wa kuhama mapema unahitajika. Oh. Sawa. Binafsi nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Ila hakikisha unashiriki kwa kila kinachoendelea ili kupata taarifa zaidi. Kuhusu hilo wala sijali. Nazuri ni kwamba mkuu kashanichagua kwa hilo. Basi sawa, wewe nenda, ila utanipa taarifa zaidi nini kinaendelea. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Angalia kule wewe. Angalia kule. Songa mbele. Songa mbele pale. Mbele. Bwana Mwita, kwa umri wako ulionao ulikuwa ukisikia sana maneno ya kuwa serikali na mkono mrefu, lakini kwa kiburi chako uliona ni maneno ya kubeti, si ndio? Jepe, leo ni siku mbaya sana kwako. Unakutana mbashara na Kabogo. Isivyo bahati kwako leo, hauna namna yoyote na uwezi kufanya kitu chochote. Hapa leo upo kwa tuhuma za kesi ya mauaji kwa kutumia vibaraka wako pale baa.